kusikia risasi, singependa kusikia milio ya bunduki, singependa kusikia milio ya mtu akisema mtu amepoteza maisha yake. Nasema hiyo kitu ikome na tukomeshe kabisa, tuishi pamoja. Ile yeye alifanya bibi akahakikisha mimi na ndugu yangu mata kwa tumepelekwa mbio mbio, pia hii mambo ya amani ya rakiche ipo ipo. Mambo hiyo ni sawa sawa. Kwa sababu tunajua anafanya kazi yake, lakini pia atilie mkazo mambo ya security katika sehemu ya Kerio Mali.